Matukio kwenye kipindi cha Sultana iwapo tarehe 28 mwezi wa 9 itakuwa ni kama ifuatavyo. Buya tunamuona akikataa usaidizi wa kemea, lakini hatimaye tunamuona akiweza kuondoka pale kituo cha polisi. Dida na Jeje wanakuwa na mazungumzo kuhusu mimba, na Jeje anaweza kumuuliza Dida kwamba aliweza kupata mimba lini, na hili linamwendea kwa Jeje kumwambia Dida kwamba kesho asubuhi ajiandae ili aweze kupimwa ajue ujauzito wake kuna muda mgani kwa sasa. Fatma anaporejea pale nyumbani kwa Meja na Dida kumjulisha kwamba Jeje anataka kuwa akaweza kupimwa mimba ili ajue mimba yake iko na muda mgani kwa sasa. Fatma anaweza kumwambia Dida kwamba hiyo haiwezekani kwa maana babako ashafungwa jela na hamna mahali pa kwenda na kile kitu kimepokonywa. Hapo ndipo Dida anapozirai na Fatma anaweza kuona mpango wa kumwangilia damu ile inaonyeshana kwamba mimba ishatoka. Naye Sultana na kaka wameenda kule kwa makaburi ili angalau kupiga ndua la waliokufa, aswa Sultana kilimpigia ndua mamake. Tunamwona pia ba Jeje anaweza kuja kula kabisa salama kumdhibiti hali yake na kujua anaendelea vipi. Zoo anahofia huenda bi salama hali yake iko tete na huenda ikawa mbaya kabisa, lakini Jeje anamwambia kwamba mambo yatakuwa sawa. Kipindi kitaweza kuwa hivyo, na asanteni kwa kuungana na mimi. Mungu awabariki, tupende sana siku nyingine. Kesho majaliwa.